tunapokuwa katika hii hali ya kukumbuka, tunapokuwa tukiwa katika hiyo safari ya kukumbuka kufufuka kwa Kristo Yesu, kufa na kufufuka, lazima tuchukue wakati wetu kuomba kwa sababu ya amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya nchi yetu, kwa sababu ya familia zetu, tumekuwa tukiona vifo ambavyo si vya kawaida. Kwa hivyo lazima tuchukue fursa hiyo kusimama na nchi yetu. Mwenyezi Mungu atakapokuwa akikomboa familia zetu, akitukomboa katika akomboe hata nchi yetu. Hata katika yale maandamano tumekuwa tukiona, tumuombe Mungu katika imani siku ya leo ili amani ikaweza kupatikana katika nchi yetu. Tuchukue siku ya leo kama fursa ya kumwambia Bwana, tunaomba amani iweze kuenenda pamoja nasi. Katika mwaka huu wa kanisa tunaoanza siku ya leo, tuombe Mungu amani katika nchi yetu, sehemu zote za nchi yetu kuwe na amani, kuwe na uamani katika viongozi na hata katika familia zetu. Tumechoka kuona watu wakiuana, tumechoka kuona watu wakitoa mioyo ya wengine. Kwa hivyo ni vizuri tusimame katika imani, na ninaamini Mungu atatupatia ushindi. Amen.